Unaona mjaluo hapo CDF ameangushwa. If these communities wenye mnauaua hivi, if they decide to arm themselves, jiulize kama kutakuwa na amani Kenya. Mugabe alipigwa risasi kule kwake Woodley. Divide and rule, wacha tuwagawanishe alafu they become weak, alafu sisi tuongoze milele na milele. That's what's happening. And this goes to the watu kama akina wanaitwa nani hiyo PS wa interior huyo, sijui Raymond Omolo, akina Kidero, akina Mudavadi na akina Wetangula. Wetangula na Mudavadi nawaambia hakuna mahali mnaenda. That's the farthest you can go. Your prime minister fake hiyo. Your prime minister fake position umepatiwa, that's the farthest you can go. Hakuna usifikirie utakuja ukakuwa president. Unaona mjaluo hapo amejaribu akakuwa CDF ameangushwa. Curtailment of other communities. Curtailment of other communities so that they do not get to a particular position. Kwa hivyo mimi nawahimiza hizo kabila zingine tukuwe united. Tukuwe united kwa hii vita. Si ati kila mtu anaenda ipande, mwingine anaenda ipande, mwingine anaenda ipande. Mkiwa weak, mnaona tunafanywa nini? Tunamalizwa, alafu wanazidi kuongoza. This is a plan, a very well choreographed plan kuhakikisha kwamba UDA itaongoza hata for 50 years. Yes, na UDA minus Wetangula, minus Mudavadi, minus Raymond Omolo na watu wengine. So, let me also remind you that the United States of America, the most powerful nation in this world, has had 4 presidents assassinated. President wanne wa America wamekuwa assassinated wa mwisho 1963. Kwa hivyo, mtu asijigambe hapa ati yeye ni president wa third world country akafikiria yeye ni bulletproof. Ati atafanya venye anataka, you must stay in harmony with the people. Kama si hivyo, hakuna mahali utakuwa unatembea hii Kenya bana. Acha nikwambie, wale vijana wa 80s sio wajinga. 80s now ungovernable. Sababu ya ujinga kama hizi. Kuna watu huko nini? Washamba huko Baragoi wanapatia nini jeshi mzima sleepless nights because they have armed themselves. So I'm asking you, if these communities wenye mnauaua hivi, if they decide to arm themselves, jiulize kama kutakuwa na amani Kenya. Kwa hii janga imetukumba, kuna kitu inaitwa divide and rule. Na pia nataka sana ku address watu wanaitwa Waluya. Na by extension pia Wakamba na hata Wakisii. Hii embakasi 2007, kabla embakasi ikuwe divided into 5 embakasis, ilikuwa embakasi kubwa sana. Election ilifanywa na kuna Mluya kwa jina Mugabewere akashinda. Akakuwa mbunge wa embakasi. Lakini hata kabla ya kuapishwa, Mugabewere alipigwa risasi kule kwake Woodley. Alafu, what's the beneficiary of that? Ferdinand Waititu. Akakuja akakuwa mbunge wa embakasi. Divide.